Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadithi ya duana takidu subela. Itekebezi wao. Na ORTC. Mahaba ya Facebook. Bandarin shuka ntsingiri aindreni ya malavuni, hata sababu ya shefu wa hemzembai amaruha na fufu la mali, ikawo yumti ya shaka hau wengi wayo, limti ya na hasira mana umwanawahi amlatiaji, shefu wa wambia wasishuke dagoni kawa mvinga ntsingiri, awizi mali. Na wakatu ono ntsingiri afotoshia bweni alo malavuni. Kama kindrabusi, belina bahati, wenshemele chamwichi, ulawe kadimu, ifu nhuduke. Haiwa mi, chongonchi mi, na mturu nojo jaleza. Hey, kwa mtisi jaleza, yudu ya kusudi, na insa manavaha anorabuzi njame, haraka weni. Tawelewa, isho kamboro tujanue au tujanzingari ya zangu. Hey, weni, kwa heri, be mauri hufa, isu ujivya rana uhayati. Weni mlima juno wakati akie ni tankanro andrisa huria. Hei, mwenye zia. Ya choka mba kina konga, ndunga. Tafadwali zia. Uzia vandisi zia tena, ndunga wawi, onfo mbevu ya ajali, ujosu mfanya mapozi. Tundisi ya natumungu na kunduturi kulukulu. Mwenye zia runga, mwenye be mtia tishizo. Amwa, kweli. Kweli che, baki. Kwa shiri wa zingari wa kushua zingari wa vatsani babu. Hebeni, haraka. Haraka mchua wa karibu kia. Shwe. Wadu wao. Mwenye, tuwe zingu zao zizo. Uchia serviza mtume wangu. Bewe zilisha malavuni vani. Tingiri kasubu tutuwa zingu wazitia. Mana ya nkiba ya mwilini hae. Wamini na kutu wangu. Na atakuwa na mali ya kubwana. Tingiri akaza zingo za mlima jizile avolwazo uju, adungamana na bweni unu hushuka. Tingiri amkiliza bweni mlima junu mbeli, asenra ahimdowa imengo kiasia stawi. Ayayayaya, jeli zingo zinazitia, akutoro mpeha, anunu mwade mtumiwahe, na sudala tehufa. Wasila wanziani ne waparana na ya mabandi. Mna mwenye, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamona mwabako mkabaleni vani? Uoo, mwanabako ya renda. Kama mwona bas, ne kamono na mrogwe, kama mwona bas. Katamona, mungu na mwasilisheni. Madamu, haraka, veza. Mabandi maili yani mnyawe moja anashaka na bakuli. Hii, bakula sana na tingiri saa. Tingiri ula guwashinga jara ngulini. Madamu veza haraka, shushinga jara. Zangu ule sido handa ule, mana handa ule haka onro. Hei, sabu jomba bakule ya kajina nguza ngina wali. Kimana ramona mlipovu? Baku, narba we mra honu, bevali wa rendri ya weli. Karishindra wafanya ntungu tsoko yonzi. Jambwani, hako moja atune karashina na mfanya ntongo. Sijefa vanualu weli. Shoshiva diratoshi zunguwa. Neka wantongo, naruwa dungi atari mjue vanuwa tongi yao. Hey, naregera buzi. Razungwe tarke suira mbole dewae. Ivo, riwa tunde. Ama, na avuwa sudagoni. Hey, amde shefu. Ok, shefu. Naishiva shaija kiliambeli. Shefu ka kiliambeli armaja. De wantwa hazira buzi doa kiliambeli. Mabandi ya mzimbaye ya regi ya huliaka,
na mzinsingiri adungamana na lbweni lini ushugaragomu. B. Dihali ramwambiani, hali ya iformu ya ubweni unu, singiri alawe ya ankili, kaskira akaombeli. Hewa mwenye unu, fuhusa mba ya mba ya nchini? Madamu, kiliambeli, biwa mcha mjeni na impaharo. Mwawe timlima chi? Dihalo, be inzi ya ini, chaparo ilunga. Ewa, handunga basi. Singiri kila ahipua metera kumi, asijusa kusudi ne ahila faida del kundu lantro arasi jizia. Hawa. Hey, bako, sabu kwa koza? Sava, tatozwa na koza ta. Hai. Hairu wakili ambeli betu kativaruwa ya manyo pia. Ewa mwenye benlisha ivo. Hai, somahani, bi atatamaizi. Narende. Singiri iliaka metera kumi, vankamwe ashoku. Kila hipuwa metera nsano. Aregea ajusu tena. Haba! Anyawe! Hewa mwenye unu, ulinchwe vya wahe? Somahani me nguo nyengi, zisinti ya ringa. Basenda makini, rangu sujua mbade zinguo. Ewa, dushuma, narendi. Singiri kapara tena metera nsano, ne au. Karsi juwa intongo yona swafi haru malukundu lantuli. Awa. Harwa bana rafunallah. Wanyawe, lini famu ata ilafarini ya mnara. Hei bakunu, ngalabu na vonu enrao, usisha wa ubwa mchul chenga, kila mara gwa, kila mara ndru, kila mara ji. Bala shonga. Madamu, nini huri ya nyingi, mbaharoni na mtandi na mabandi, tina haki yangu. Basi huri ya yahu irotusho nubwa ilchenga langu. We, pakeke laho. Imararu ini. Debwenunu ama izimba ini tihua, beini gujusa makusudi hahumla faiza. Ewa, vani bako unasifanya urimwana apara tete. Inimara, bala nyuma jelitso ujidzira mamuma na shuna Dr. Idris. Inimara wakati nsingiri aselea na bwenunu afanyori asibuza. Amroso bala nyuma lili aka lrongo wata nsingiri ajipara akuwa debwenu. Hey Bako, afofanyaje ji sab kwa kodza? No, safa. Singira kodzo be asona hayahulia. Singiri rangwa para ndondo kafanya tena taharaki be kabla rasaka rajuo vahano singiri watu wasiliwo narbuze gendarmerie manese yanani ya urais wa mahakama aka airongoa yisingia walezi hukuma kazalawa na ile raini manayum na bwana gendarme wavura na mvahano weke. Bwen manayumu nsufulishia ya majawabu yao. Wami sabuza mafikira. Ata osregi ya shivani. Deni, wami. Rasa kwa juo mtu. Nisiregi ya dehazi nguvu zanyu, beti dehao venza yangu urde imara handraili. Bweni nsuona mtu muu, nolio nafikira zona tano guguru. Mana timaizi ambaro hunje moti ya mtu moroni. Sabu na osijua mba wami hononi mwai sirkali. Na sirkali keri isera. Bwana gendarme, tisimu harata, mana tusona halatu inaifanya. Usi jino sengizi wawo, bena ikandrungo zini zijata aspara van, de hata sababu ya ufahari wawo, walitumi zola dabu. Tikubali. Basi jevo marinisa idabu maringa mwava uamjiviani, mana trinikazafa. De mtsa hao munfanye mauri wami shisima, kilalo na ingu ya henaindru ajashukize abwe ya maji. Ebweni, yo dabure anyi savi. Lijawabu kumanda wanyo amlezu wanovavo de aluyonalu. Bwana gendarme unu kasi mjinga ailewa ambavwa faraha harumwe dawa ini. Bweni, na mwendeda agone fito mwirani. Jame, inti le dawa ya lazima ninheze na unshikiza inminye muamala. Basi vavu, wamini silawa, mana vantongo tisizielewa. Na uzo mauri zinana shitwa shaura. Vavu nsi mlinda kumanda. Wae swafi, danambia ni mwambe ni mwenre zanyo.
atso muhirani. Na vani manantini, kamsi mwambia umana wanyu, alisha ligiri la utaha mtu baba wantu hanguvu. Bweni, rekebesha likalimala holilo. Besha ndar meruhunu, hakide ila guwao. Beti zina la mwana, wala la mwananya. Swamahani, beva voo na kutaha wanyelewe, wanyelewa. Kabla rasaka raju wa dawazini mwiso wazo, narioni zantingi irimana lirazini wa wasuli dagoni, haubwe ni mlima juonu wakadungamana bika simakini. Angia ni astaha alawekamu. Aye babo, lazima ni ndawi. Hei, basu usilawa kamwe, zia mwanampewa vivumwe nufanyi na mwanashunchu uli. Mkini kwa nili ya hairi. Chungu nchini. Swamahani, bine kati tezi nguza, servisi za mtumio hotivuku. Sede na iparuwa namba, silala, nisifumua, nangono. Labda natundu maruhade kiyama kaburini. Basi ngea mrabe ni ujichi mwana maji, utu inga ihari. Bon, mwenye nungi nkusinta shahiri. Nezu paruwa namba, nsoho mrabani, utoshinda ujeleti. Mana ikamba diwami, dina para mtu. Si mjimraban hangu, aho waho. Chacho yelewa ta. Wawe haru mazankili zaho. Mtu baba ahiba mtu mshe wantu. Atongia na osho namba asuhowa. Mkini kusifete. Baandaja da gondi hantu wa jehiba mtu mshe wantu. Uhuwa yontini. Yua feri sekunderi. Atavavo. Na ikari stante. Nijon huwe halali chukubadi. Baina ikama jimaruvu nije ni ulawe shumpu huu. Maaji. No, mzungwa hara. Kujia na jafauri de ndere. Bweni unu waika simyele wa ntingiri, mana asimona hali alimbiha. Ifikira yahe astaha ntingiri atue ne ajue milimboini. Mana asuona mavakia mpesa yahe ya astaha atubutishi. Madame vavon simya njia, mana kuchacharuha. Zia basi ni muhire mwenye atanimjue wana liyo. Pare. Ne unambia nchini? Njensikwe. Usumi ndo mjue vando alo ajansike. Ni mtengele detenia sija jarpara. Savani, savani. Bwini safanati angia nrani amhiri mwenye. Alo? Je, rege kamda koni? Ewa, wawa vishiri? Kasa jiporu. Duburi ya haraka unpare dagoni. Chongonti ni, nira samu mwindo kaja. Ewa mme wangu, lisha zizo uje, udiriki malitia ni nro unyeha. Hey, yo malitia jeyo. Bwa mwenye tuwa na ndragiu, na wayana malifeche. Nisimba afenyere fenyere, ni uduburi ya haraka ujo msike, umre mela mandazai. Bani! Labe! Ningia tu, au jeje. Kavasta ambu mwenye. Hey, unumiro mwenye. Atajadia he. Hiwawe, dimtu naambia vaho. Tami, mtuenda ni. Na vavo pia wala kujisha tuwa mwilu amba mfengere. Tazmano utiongoza shuma. Iwa atikia kutupulia vaho. Bweni safanati andresa hujirengilid. Sheri. Sheri. Unyo sheru wangu. Afa, baku kasikia. Sheri, ngizi yangu. Ufu, nana ngizi yao, danyongu yao. Usifikira mbabi mjinga. Mtu ahimenda haruma majendo uvinga mpesa. Ujojo nleze vavo, urenge shaho, unibie na shangu. Wantu wa baba wanga avi, wahibwezi mpesa, na izi hawara, harimu izi hoteli. Na ya mabaha. Karo singli samana. Hei, afamaba kulendri havi? Sabu kanchawa? Bweni safanati ajitashi ya maondo. Mana mtumewa he mwenyama dasani, aja ampara ambatia mwana jipo na mwana sutia, wala kapara mtubaba amwambia. Hei, hei, ahavyo mwondo. Achawa? Hei, mfanya kama ura sa? Wanyome wangu mwenyama dasani, kusikia mba achawa? Bweni safanati, lirazini kama namba vani kushino nadeza. Na vavo tuvana tola kambili.
uvandre wahamu nyama dasani hutu watu alaka anahaki au kasina. Haulinde liya majawabu yanyu narbuzi rimone Sofia. Mana bahe amdai amba astaha aonel patron la Faransa limtaha o Facebook. Ata atahau awe nrolea he na gali. Ewe, come come. Ah. Et c'est fini. Mwulishia. Mahaba ya Facebook. Mahaba ya Facebook. Ya dakika au ya daima. Mahaba ya Facebook. Ini hadisi ya Duhana ataki di subera. Ite kilisi wao. Nae ORTC. Mahaba ya Facebook. Wafizanao awa nisubira. Wamini anashi. Isifi.